Na upande wa pili ninaye Morris Tuku ambaye ni mwakilishi wa wadi ya Kiiru katika kaunti ya Murang'a. Karibuni sana kwenye studio za TV47. Asante. Naam, nikianza na wewe mwakilishi wa wadi katika kaunti ya Murang'a, kuhusiana na hili swala la uwekezaji. Kwa kipindi hiki chote unahisi serikali ya kaunti ya Murang'a imepiga hatua katika uwekezaji? Asante sana. Acha kwanza ni wakumbushe jina langu. Mimi naitwa Morris Tuku Gathoni. Wengine wananifahamu kama Ngunu. Nimechaguliwa wadi inaitwa Kiiru, ambayo iko kaunti ya Murang'a, Mathioya sub county. Na katika bunge la Murang'a mimi ndiye kiranja ama chief whip wa county assembly. Asante kwa hii mada ya uwekezaji katika county. Na kulingana na mimi ningetaka kusema serikali za kaunti zimejaribu vilivyo kuhakikisha ya kwamba wale wawekezaji ambao wanakuja katika kaunti wameweza kupata manufaa na pia wamepata motisha ya kuweza kuwekeza katika kaunti zetu. Na ni vizuri pia niongelelee kuhusu Murang'a kaunti ambayo kwa saa hizi tumepata umaarufu sana kwa lile shamba letu lenye lilikuwa na Del Monte, ambayo tuliweza kupatia serikali kuu na tukawaambia tunataka ikuwe katika ukanda wa EPZ. Na unafahamu ya kwamba ukiweka maeneo ikuwe katika ukanda wa EPZ, wale wawekezaji wenye wataweza kuleta rasilimali zao katika hiyo ukanda wako na ile benefit ama manufaa katika zile viwanda wataweza kuleta. Na manufaa ya kwanza ni serikali itajenga zile tunaweza ziita infrastructure ama miundo msingi, barabara, maji taka, mambo kama hayo. Mwekezaji hata rudi kwa mfuko ndio aweze kujenga vitu kama hizo. Jambo la pili, hiyo EPZ inahakikisha kwamba wale wawekezaji wanapewa ile tunaita rikizo ya kulipa kodi ama tax holiday. Kuna zile sheria zilipitishwa ya kwamba ile ukanda ya EPZ, yeyote ambaye ameweza kufanya biashara katika ukanda wa EPZ atapewa ile tunaita tax holiday ama rikizo ya kulipa kodi. Na pia kuna ile tunaita sheria za ajira, zile tunaita labor laws. Hii nchi wanakuanga wampitisha sheria ya kwamba pengine kama kampuni ya kigeni pengine huwezi leta wafanyikazi wa kigeni katika nchi, lakini ukiwa ndani ya EPZ hizo sheria zinakuanga zimelegezwa kidogo ili uweze pengine kuleta wafanyikazi wawili watatu katika EPZ. Lakini ningetaka pia kurudi kwa zile sheria kama county wanafaa kupitisha ili afadhali ili ndio wawekezaji wakuwe na ile environment mzuri ya kufanya biashara. Na kuna sheria moja tunaita spatial planning yenye inapanga vile wawekezaji wenye watakuja katika hiyo county wanafaa kukaa. Na ningetaka kuguza kidogo, kuna mwekezaji mmoja alikuwa anawekeza katika Murang'a sekta ya ujenzi, na muda uliopita niliona akipiga kelele ya kwamba Murang'a imepitisha sheria pengine yenye haifai, pengine inawakandamiza. Na kulingana na penye nakaa, hiyo sheria haikupitishwa na governor, ilipitishwa na county assembly. Ya kwamba kama shamba imepitisha kiwango fulani, tuseme kama shamba yako imepitisha ekali 100, sisi kama wajumbe ama MCAs tunakuambia kwamba lazima utenge sehemu fulani ya vifaa muhimu zenye zitatumika na wale watu wamekuzunguka. Na kitu ya kwanza tunakuambia lazima utenge uwanja wa shule, lazima utenge barabara, na lazima utenge njia ya majitaka. So pengine unapata wale wawekezaji wanakuja katika kaunti kama ya Murang'a, wanaanza kupiga kelele, pengine wanaona kama haifai, wanaona kama pengine shamba ni yao, lakini lazima tuangalie pande zote mbili, mwekezaji na mkaaji wa
hiyo kaunti. Wa hiyo kaunti. Yes. Na asante sana kwa hoja hiyo muhimu. Victor Otieno, sijui kama una kauli tofauti na kile mwakilishi wadi ametaja hapa kuhusiana na uwekezaji katika serikali za kaunti, na unahisi kaunti inawajibika vilivyo katika swala la uwekezaji? Ni lazima kwanza uangalie ile broader picture. Ukiangalia mambo ya uwekezaji nchini Kenya, unapata kuwa zile changamoto ambazo tumekuwa nazo kwa miaka 5-10 bado ziko. So inamaanisha kuwa ile environment ya uwekezaji for the last miaka 5-10 bado haijakuwa ikitoa mazao. Hii unazaangalia, ukiangalia ile contribution ya GDP ya manufacturing imekuwa iki-reduce. Sasa iko chini ya less than 10%. Ukiangalia ile poverty in Kenya bado iko zaidi ya 40%. Inamaanisha pia kuwa Wakenya bado tuko kwa umaskini. Ukiangalia vile wale vijana ambao wanaingia katika labor market zaidi ya milioni 1 kila mwaka hawapati ajira, hawapati economic opportunities. Hii inakupea symptom that kuwa ile uwekezaji ile environment ya kuattract wawekezaji both kwa national government na county government haifanyi kazi vile ambavyo inapaswa. Na ukiangalia kwa ile root cause unapata kuwa ile environment ya kufanya biashara Kenya ni gumu. Ukiangalia bei ya stima ukikompare na nchi zingine, Kenya iko juu zaidi ya 10%. Na inamaanisha kumbe kama mwekezaji kile anaangalia ile environment ambayo itamsaidia apate ile return on investment. Naam. So unapata tu generally Kenya competitively bado hatuko mahali ambayo tunapaswa kukua. Ukiangalia bei ya stima, ukiangalia ushuru, ukiangalia within counties, hizi taxes za cess, branding, hizi taxes zote ni zile taxes tunasema zinafanya uwekezaji na kuwa mgumu both for local na international investors. Unapata kuwa serikali kwa miaka mingi haijahakikisha kuwa imeangazia hizi changamoto za uwekezaji ili kuhakikisha kuwa kwanza wawekezaji wa Kenya kama wanabiashara wanapata environment mzuri, then unapata wale international investors wanakuja wanapata environment mzuri. So ni rahisi kusema kuwa Kenya iko open for business, but shida ni kama hatutatatua hizi changamoto ndogo ndogo za ushuru, bei ya mafuta, bei ya stima, then inamaanisha tutakuwa tunaongea lakini hatupati ile mazao ambayo tunataka. Hatupati mazao ambayo tunataka. Mwakilishi wadi Morris Tuku, kuhusiana na hili swala ambalo Otieno ametaja, permits, serikali ya kaunti inawezaje kurahisisha permits na pia kutoa leseni kwa haraka na ziweze kudhibitishwa mchakato tu mzima? Nakubaliana na yeye ya kwamba serikali za kaunti ziko pia na kibarua ya kufanya ili kuhakikisha kwamba ile muda wawekezaji wanatumia pengine kupata huduma fulani umepunguzwa na wafanyabiashara hawapotezi muda ili kupata hiyo huduma. Na ningetaka kutumia mfano wa kaunti yenye nimetoka ambayo tumetumia teknolojia katika kila sekta ya kufanya kazi katika serikali. Ile tunaita automation. Saa hizi ukitaka business permit ama ile leseni ya biashara, kama nimekaa hapa tu naingia kwa ile website yao, nasema nataka hii leseni na inakutolea hapo hapo. Unafanya payment na unamaliza. Pia hapa Kiambu, mahali nilisimama katika kulipa kodi ya parking, sikutafuta mwenye analipisha kodi. Nilifika tu nikaingia kwa mtandao nikaona unalipa kodi namna hii. Mimi naona kaunti pia zimejaribu lakini wako na kibarua. Ya pili ni county assemblies. Waangalie ni permit gani ama ni leseni gani hazifai. Zingine zinajirudia, zingine ziko bei ya juu ambazo zinafanya wafanyabiashara na wawekezaji wasikuwe na ile motisha ya kufanya biashara. Ningetaka kutumia mfano moja wa vijana ambao wenye pengine wanataka kufanya biashara, na unajua vijana mara mingi hawana ile uwezo mkubwa wa kuwekeza. Ningetaka kutoa changamoto kwa wenye wanatengeneza sheria ama ile finance bill, waone
ni motisha gani wanaweza wapatia au vijana. Na mfano wa kwanza, mimi naona ni vyema kijana yeyote pengine anayefanya biashara Murang'a County apewe mwaka mmoja kama likizo ya kufanya biashara. So kama unafungua biashara, unaambiwa hii biashara ni mpya, hii mwaka wa kwanza hautalipa leseni yoyote. Tuko na ile kikundi tunaita Murang'a Youth Service ambao tunachukua vijana wanakuja wanafanya kazi katika jiji zetu, shopping centers, kufagia, baadaye tunawapeleka shule. Au vijana tunawapatia ile tunaita seed capital ama pesa kidogo ya kuanzisha biashara. Na katika hiyo seed capital tumepitisha sheria ya kwamba yeyote mwenye ataanzisha biashara hatalipa leseni kwa mwaka mmoja. Jambo la pili pia mimi ningeonelea ni counties pia zihakikisha ya kwamba wafanyabiashara kuna zile leseni wanalipia kama ya kuokota takataka. Lakini unapata ya kwamba county hawatimizi hayo matakwa yao. Unapata ya kwamba pengine uko na butchery mahali, lakini takataka imejaa nje ya biashara yako. Unapata ya kwamba ile flow ama ile urahisi wa kufanya biashara hautimizwi kwa urahisi, maanake inabidi urudi kwa mfuko, uandike vijana waokote hiyo takataka katika nje ya duka yako, ndio uweze kukuwa na environment safi ya kufanya nini? Ya kufanya biashara. Kitu ingine nimeona pengine inatatiza kidogo ni pengine zile tunaita vitu za msingi kama barabara. Kama wakati huu wa mvua unapata kwamba Nairobi, tutumie mfano, majuma kadhaa imepita, watu wengi walikufa juu ya maji. Watu wengine hawakufika nyumbani kwa muda unaofaa, na si makosa yao, ni ile serikali inafaa kutimiza mambo ya kufungua drainage ama mitaro ya majitaka. Hawatimizi. Yet wafanyi biashara wanatimiza pande yao ya kulipa leseni on time. To an extent pengine hata wanakimbizwa. Kama hujalipa leseni unapata unapelekwa kotini, unapata vitu zako zimechukuliwa. Mimi sioni haifai. So pia pande yetu tuko na kazi kubwa ya kufanya, na nakubaliana na yeye, kila mtu afanye kazi yake. Na kuna swala la umeme, kabla sijaelekea katika kaunti ya Taita Taveta, ambalo Victor Otieno ametaja hapa kuhusiana na umeme wa juu ambayo inawafukuza wawekezaji. Wengine wanahofia kuwekeza katika baadhi ya Ni ukweli. Umeme ni kitu moja inatumika sana kwa viwanda. Na sio juu kwa viwanda pekee. Hata wafanyabiashara wadogo wanategemewa umeme kutimiza biashara zao za kila siku. Ningetaka kutumia mfano wa kinyozi, mfano wa salon, wale wanatengeneza nywele na wengineo wanatumia umeme katika kufanya biashara zao. Mimi naona serikali wako na kibarua kubwa, na sana serikali kuu, manake ile rate tunalipa umeme, naona sana hiyo ni kazi ya serikali kuu. Wanafaa waone ni binu gani wanaweza tumia wapunguze kodi ya kulipa umeme. Na pia nimeona watu wengi sana wameingilia umeme wa jua ama ile energy, solar energy. Tunafaa pia kama nchi tuangalie ni njia gani zingine ama zile tunaita alternative ways za kuwezesha kutimiza biashara ama ni an alternative power generating ways kama umeme wa jua, ili tuweze pia kufanya biashara. Wakati nilikuwa nimeona kuna sheria inasema ya kwamba ukiweka solar ama ile uweze kufanya biashara, kutoa umeme wa jua, ati ya kwamba lazima uuzie Kenya Power, ama pia kuna ile kodi watapitisha
Naam. na unatumia jua ya Mungu. Naam, shikilia hapo Morris Tuku. Wacha tuelekee maeneo ya Taita Taveta, kisha nitakuwa narejea na hilo swala ambalo umetaja. Julius Mariki, kama unanipata kwa njia ile safi zaidi, maeneo ya Taita Taveta hali vipi, na je, wakazi wanasema nini? Shukrani sana Paul Kirobi kutoka studioni. Leo kwenye mada yetu kuhusu fursa za uwekezaji kwenye kaunti, nimeweza kuzungumza na baadhi ya vijana kusikia kauli zao kuhusiana na swala ile zima, nini kinaweza fanyika ili kuwezesha uwekezaji zaidi kwenye serikali za kaunti. Kwa jina rasmi ni Mshirafu Joseph Mwashuma Nyambu kutoka Mwandamgange. Mimi ni kiongozi. Kwanza kabisa ningependa tu kutoa mchango wangu wa kimawazo wa mambo ya uwekezaji na kuhusu na sera gani ambazo zinahitajika kwa wawekezaji. Kwanza kabisa tunafaa tuwe na sera rafiki. Jambo la pili, tunafaa kuangalia mambo ya ada ama kodi, especially kwa wawekezaji wale wapya na wale wawekezaji ambao wanakuja kuwekeza pakubwa. I think jambo lingine la muhimu ni mambo na kuangalia kwamba ardhi zetu hazina changamoto, kwa sababu mfano unaweza patia mwekezaji ardhi lakini imsumbue na changamoto labda za lease na title deeds. Hiyo inamaanisha kwamba ni baadhi ya changamoto ambazo zinakumba pengine zinazokumba ama zinazowazuia wawekezaji kuweza kuwekeza kwenye kaunti, na pengine suluhu inaweza kuwa gani? Suluhu ni kwamba nimesema kwamba ni muhimu kwamba kaunti yetu ikuje na vigezo vya kuhakikishia kwamba watu wetu ambao wanakuja kuwekeza, mfano kama ni hiyo title deeds na mambo ya lease, processes zimefuatwa na zikamalizwa, kwa sababu mfano kama mimi kama mwekezaji naweza patiwa mahali nipatumie, aidha kwa kufanya kilimo, kwa kufanya utalii na mambo kama hayo, ama kama ni mining. Lakini kama land kama hiyo itakuwa labda iko na changamoto, cha msingi ni kwamba county government inafaa ikuje na tasemaje, na miundo misingi ama na mipango ya kuhakikisha kwamba mambo kama haya yametatuliwa na yamewekwa sawa. Then jambo lingine ambalo ni la muhimu ni mambo ya miundo misingi. Ukiangalia kaunti yetu, mfano barabara, stima, maji, tuko nyuma sana, na mwekezaji yote hizo ndio vitu zinamwattract akuje kuwekeza katika kaunti yetu. Kwa hivyo hizo ndio vitu mimi naweza himiza kaunti yetu, especially mambo na hii last mile connectivity ambayo inahusiana na wajumbe wetu ama wabunge, wahakikishe kwamba hilo swala wamelisukuma. Sababu mfano mtu anataka kuwekeza Kishushe na labda hakuna stima, mtu anataka kuwekeza Kishushe labda hakuna maji, wajua pia ina discourage wawekezaji. Na pengine tukiangazia kwamba kwenye kaunti yetu ya Taita Taveta baadhi ya rasilimali ambazo tuko nazo ni kama vile masuala ya ardhi ulivyosema, masuala ya madini, na pengine kaunti kama hii ambayo inaweza kutumia vipi rasilimali zake ili kuhakikisha swala kama vile kilimo na utalii hata na madini pia inavutia wawekezaji kwenye kaunti? Kwa kifupi mimi kitu naweza sema ni hivi. Taita Taveta is a very blessed county. Tukiangalia in terms of madini, in terms of milima na mambo kama hayo. Na mimi kitu naweza sema ni kwamba we must have either ni friendly policies ama ni policies ambazo zitakuwa zinakaribisha watu. Tukiangalia mfano kama tuko na hili swala letu ambalo nimekuwa nikilizungumzia kwa muda mrefu, swala la Voria. Ni swala ambalo ukiangalia ni mlima ambayo inafaa itufaidi sisi. In one way or the other, terms ambazo zilitumika kile kipindi kufanya hiyo ama makubaliano ambayo yaliyoko labda na county council ya kitambo, hayo ni mambo ambayo sasa county yetu inafaa ya revisit na itoe motisha, especially kwa kukaribisha watu ambao ni wawekezaji, na pia kuhakikisha kwamba they are not extorting our investors. Hiyo tu. Na ndio baadhi ya maoni kutoka kaunti hii ya Taita Taveta. Naregesha kwako studioni Paul Kirobi kuendelea na mjadala wetu. Mie ni Julius Mariki, kaunti ya Taita Taveta. Kwako studioni Kirobi.
Na asante sana Julius Mariki kwa kuweza kuzungumza na baadhi ya wakazi katika kaunti hiyo ya Taita Taveta. Hacha turejee hapa studioni nisikilize kauli za wageni. Thuku, ulikuwa na jambo ambalo ulikuwa unazungumzia, kisha nitakuuliza swali kuhusiana na kaunti ya Taita Taveta. Asante. Nilikuwa naongelelea kuhusu nguvu za umeme. Ambapo hapo mbeleni kulikuwa na mjadala ya kwamba yeyote pengine mwenye anataka kutumia nguvu za umeme na sana sana nimeona makampuni mingi zimeanza kutafuta njia mbadala wa kuzalisha nguvu. So unapata wako na ile umeme ya Kenya Power na pande ingine wameweka nguvu za jua. Ambapo ile discussion ilikuwa ukiweka nguvu za umeme kuna ile ushuru serikali itapitisha uanze kukatwa. Na mimi naona haifai. Manake Kenya Power kama wamelemewa na kufanya kazi ile wanafaa kufanya, kupatia nguvu za umeme, ni pia waachane na wengine pia waingie katika ile market, ndio nguvu za kuzalisha umeme zikuwe zimeenda chini na zikuwe pia pana, ama watu wakuwe na ile tunaita option ya kutafuta nguvu za umeme. Na pengine nikiangalia kama kaunti ya Voi, nguvu za jua, manake ukiangalia hiyo pande ya coastal region wanapata jua sana the better part of the year. So ningeona njia mbadala ya kuzalisha nguvu za umeme pengine kaunti wanaweza angalia na wapatie motisha wale investors, ni zile tunaita solar gardens. Wale watu wako na uwezo wa kujenga zile shamba za solar, wakuje wazalisha umeme na wapatie wale wawekezaji ndio waweze kuzalisha kazi zao. Naam, asante sana kwa hoja hiyo. Victor Otieno, tukiangazia kaunti ya Taita Taveta kama jinsi wakazi wamesema, kuna kaunti nyingi sana ambazo zina uwezo wa kuwekeza, hasa maeneo ya Northeastern, maeneo ya Pwani. Unahisi kaunti kama Taita Taveta ni nini hasa, changamoto iko wapi katika uwekezaji maeneo hayo? Kaunti nyingi zina struggle na kukuwa na ile clarity ya uwekezaji. Na unapata kuwa kila kaunti iko na ile competitive advantage ambayo iko nayo. Maybe kama clarity unamaanisha kwamba ni hawajua waekeze katika nini? Hawana ile kitu ambayo tunaita tu mpangilio ama strategic plan. Yenye unafanya unajiuliza maswali ya kuwa hii kaunti yetu imebarikiwa na nini? Kuna wenye kuna madini, kuna ukienda kwa Lake Region kuna samaki. Kila kaunti iko na competitive advantage. Na ile kupackage ile advantage ndio kaunti mingi hazijaweza kufanya. Of course ikifanya collaboration na national government. So unapata kuwa mwekezaji anataka certainty. Anataka kuhakikisha kuwa nikifika niekeze pale pesa, nitapewa shamba bure, kodi itakuwa inakaa haje, in case nataka kutoka, hiyo process yote inakaaje. Unapata ile clarity mara mingi haiko katika counties mingi. Na unapata hiyo ni changamoto, lakini ile zaidi ya kwanza ni before tuongelee uwekezaji, lazima tuhakikishe kuwa ile cost of doing business iko competitive. Kumbuka mwekezaji anaangalia Kenya, anaangalia Tanzania, anaangalia Egypt, anaangalia South Africa. So anaangalia ile gharama ya kufanya biashara katika nchi fulani. Na ukiangalia kama Kenya for example, kila county iko na finance bill yake. So kama mwekezaji anataka kuweka viwanda, unapata kuwa ile kodi ambayo analipa Murang'a, ile analipa Kisumu, ile analipa Taita ni tofauti. So hakuna ile formula ambayo inasema hivi ndio kodi ya manufacturing inalipwa. Kama wanataka kusafirisha agricultural products ama madini, unapata kuwa kila county inamchaji ile kodi ambayo inaitwa cess. Na hii cess kila county iko na formula tofauti. So unapata ule mwekezaji akiangalia ile ugumu ama ile changamoto ambayo iko nchini, anaona heri niende nchi nyingine where ile cost of doing business iko sawa. Na umeangalia for the last number of years, wawekezaji ama investors kadhaa wametoka Kenya na wakaenda
nchi zingine. So fundamentally before tuanze kuongelea uwekezaji ni lazima tuangalie ile cost of doing business. Tuhakikisha kuwa ile number of leseni county national government imewekwa pamoja. Sasa nikikuja kama mwekezaji sikutani na ofisi 200 kulipa leseni. Unamalizana na national government, unaenda ministry to ministry, kutoka ministry unaingia kwa county, na kama uko na operations zenye inakata across a number of counties, then kuna watu wengi ambao unalipa. Ni vizuri at least Murang'a wafanye automation, lakini ukiangalia majority ya counties hawajafanya hata ile unified business permit. Unapata kwa county peke yake kuna leseni 5-6 ambayo unafaa kulipa. Ila hali county inafaa kuconsolidate ikuwe kama unified business permit, ifanye iweke kwa mtandao, so ihakikishe kuwa mwekezaji kama ni mwanabiashara wa Kenya ama ni mwekezaji ambaye anatoka nje, ile urahisi ni rahisi sana kwake kulipa leseni. Otherwise utapata Wakenya wengi ambao wanawekeza, utapata wanaweka kwa Kaosh. Ukitembea Nairobi mzima utaona Kaosh, utaona Wines and Spirit, utaona petrol station, na utaona ile wholesale retail, because watu wengi wanaogopa kuingia katika ile sekta ya manufacturing na wanaogopa kuingia katika sekta ya agribusiness, kwa sababu unapata huko ndio ile kodi iko juu. So unapata wanabiashara wengi wanafanya ile biashara ya kuuza kamera, anaenda nunua kikoba na kuja nauza, kwa sababu ni rahisi kufanya na haina at least ile gharama haiko juu. Lakini ukiangalia zile ni sectors ambazo hazina faida, ndio unapata vijana wengi ambao wanafanya ile wholesale retail ndio wanauza, lakini kuna struggle. Na hiyo ndio ile biggest changamoto ambayo tuko nayo nchini Kenya. Umetaja swala kwamba wawekezaji wengi wanahofia kuingia katika manufacturing. Kando na swala la umeme, changamoto ipi nyingine gani hasa ambayo inawakumba wawekezaji? Unapata kule ile predictability ya tax environment haiko predictable. Unapata hii mwaka finance bill inasema kuwa maybe input yako ilikuwa zero rated. Next year unapata wameongeza ushuru hapo. So unapata wewe kama mwanabiashara ambaye unajaribu kufanya projection yako, kumbuka unapata maybe unachukua loan, kuna zile mahesabu umeshafanya. So unapata ile environment ya ushuru ikikuwa inapanda juu, inateremka, hata iteremkangi, inapanda juu, ikipanda inaleta changamoto. Number of licenses ziko mingi zaidi. Ukiingia unapata lazima utalipa KEFIS, kuna agencies mingi sana ambayo unafaa kulipa, na hii ni time yenye mwanabiashara hana. So ukiangalia na zaidi ni ukiangalia for example tu bei ya stima na mafuta. Serikali inatoza 50% kwa bei kwa stima na kwa mafuta, na ujue mafuta ndio ina run economy. So serikali ikichukua 50%, na hiyo ni tax tu moja tumeangalia. Ukiangalia magari, mtu anataka kuchukua Uber, anataka kuchukua pikipiki, unapata serikali inachukua 50% ya ile cost ya ile whether ni gari ama ni equipment. So unapata hiyo ndio the biggest challenge tuko nayo, na unapata ni rahisi sasa. Unapata kama mwekezaji atoke hapa aende Tanzania, aende Uganda, wengine waende South Africa, waende Egypt, kwenye gharama ya maisha ya kurun biashara iko chini. Dhuku, sijui kama hilo ni ukweli ambacho Victor ametaja hapo kwamba mtu anapatiwa leseni kama 10. Asante Kirobi. Nakubaliana na yeye 100%. Lakini ni vizuri unikubalishe pia nirudi kwenye nimetoka, na pengine ni mbinu gani tumetumia kuhakikisha kwamba hizo changamoto zenye ameelezea tumeweza kuzitatua namna gani. Na ningetaka kuhimiza wale pengine wawekezaji wenye wangetaka kukuja Murang'a, ni vitu gani tumeweza kuweka kama Murang'a. Na ya kwanza ni vile amesema tax predictability. Finance bill ya hii mwaka hujui itakuwa aje next year. Katika Murang'a kutoka mwaka wa 2020 ile ushuru wafanyabiashara wamekuwa wakilipa, hatujai ongeza hadi senti. Na hatuna matarajio ya kuongeza. Jambo la pili ni teknolojia. Ukitaka kufanya biashara saa hizi Murang'a, haufai kujuana na yeyote ili uweze kupewa nafasi ya kufanya biashara. Kama saa hizi hiyo shamba tunaongea Del Monte, unafaa tu uende kwa website, ufanye application na unaambiwa tu umepita ama hujapita. Lakini tuko na zile tunaita conditions. Tunasema kama unataka kufanya manufacturing, lazima ukue una uwezo wa kupatiana ajira ya watu 100 kutoka Murang'a. Ili tusikupatie kazi
tusikupatie ardhi na pengine unaajiri tu watu 5 ama watu 6. Ile ingine ni kodi ama ile lease ya kufanya kazi. Katika Murang'a tunakupatia shamba almost free of charge. Manake unajua Thika Super Highway, ukiambia ununue shamba hapo ekari moja ni bei gari sana. So tunakuambia kama unakuja kufanya manufacturing, kuja tukupatie shamba. Na tunakupatia 30 years lease. Na pia serikali inajenga zile tunaita miundo msingi. Tunajenga level 6 hospital hapo, zile nyumba tunaita affordable housing, tunajenga nyumba 700 katika hiyo ardhi ya Del Monte. Na pia ingine ya muhimu ni raw materials. Ukikuja Murang'a utake pengine umejenga ile kiwanda tunaita agro processing. Hauhitaji kwenda mbali sana ndio pengine upate zile tunaita raw materials, ziko available. Na pia kukaribia Nairobi, jiji la Nairobi, kukaribia airport, karibu sana. Ni rahisi kama Murang'a. Tukiangazia hili swala la manufacturing, weka mwakilishi wa wadi, kauli yako ni gani kuhusiana na kile ambacho Victor alitaja kwamba kuna 50% ambayo inachukuliwa? Zile nchi zenye zimeendelea sana duniani, na nitaje kadhaa, kuna Singapore yenye rais wetu ako na vision ya kupeleka Kenya. Ni nchi ambayo watu wanajivunia sana, manake ile kuendelea, wameendelea katika kila aina ilitokana na manufacturing. Na kama nchi tuko na safari ndefu sana ya kuhakikisha kwamba tukitaka kufika Singapore, hamna njia ingine ile kuhakikisha kwamba wale wawekezaji wengi katika nchi yetu wako katika sekta ya manufacturing. Nilikuwa nasoma nchi ya Thailand. Is it Thailand? South Korea, kwenye Samsung imetoka. Wale wafanyikazi wengi, 20% ya wafanyikazi wa hiyo nchi wanafanya kazi kiwanda ya Samsung. Kenya nilikuwa pengine najiuliza ni kiwanda gani inaweza ajiri 1% ya Kenyan economy. Na pengine ile sekta tunajifunia sana ni Safaricom pekee. Na Safaricom hawako katika manufacturing, wako kwa service delivery. So kama nchi naona sana sana wabunge juu ndio wanapitisha zile sheria zinaguza wale wawekezaji wakubwa, wale international investors, wapunguze hizo taxation ama zile ushuru zenye zinawezesha wawekezaji kufanya biashara kwa urahisi katika nchi yetu. Na tunaona waondoka, wanaenda Rwanda, wengine wameenda Tanzania. It is very sad. Asante sana kwa kauli hiyo. Victor, kuna ukiangalia ile export bill ya Kenya, for the longest time ukiangalia ile statistics from KNBS, tunaona kuwa Kenya inatuma chai, kahawa na maua for over, I think imekuwa story for over 10-20 years. Yet tunasema tunataka kuwekeza, na tukileta wawekezaji tunaweka mahali ambayo ile economic dividend kwa Kenya haiko sana. Ukienda for example EPZ, utapata kuwa mwekezaji amekuja, amepewa hizo tax rebates, ameajiri, lakini ile backward linkage kwa wanabiashara Kenya haiko. Inamaanisha kuwa ile siku ule mwekezaji ataamua ataenda, ile transfer, technology transfer haitabaki Kenya. So ni lazima pia tukue na ile conversation, tujiulize ni uwekezaji gani tunataka na kama hii uwekezaji itasaidia wa Kenya. So that ile mtu akikuja akiwekeza, tuhakikishe kuwa ana involve the ecosystem hapo ndani, kuhakikisha kuwa ile siku moja, ile siku wataenda. Ukiangalia pia China imeweza, inaleta mwekezaji, wanasema tutafanya kazi na wananchi. Ile siku mwekezaji anaenda, ile teknolojia ama ile akili ya kumanufacture inabaki Kenya. So ni lazima pia tuhakikishe kuwa tukileta foreign investors, tunahakikisha kuwa vijana wetu wako katika hizo viwanda, either wana supply. Ni kama hoteli, unapata hoteli ikiwa mahali fulani, ile mboga inatoka
inatoka mahali karibu. Na unakumbuka ile kisa ya KFC mwaka ambayo zilipita, ambayo walisema wanatoa viazi zao Egypt. Watu wakajiuliza hapa Kinangop viazi zimejaa, mbona wachukui? So ile ilitupea na opportunity ya capacity build wa Kenya kuhakikisha kuwa wanaweza supply kwa ile standard ambayo KFC wanaweza kuhitaji. Na hizo ndo zile mbinu tunasema serikali lazima iangazie kuhakikisha kuwa wale foreign investors ambao wanakuja wanafanya kazi na vijana wetu, but also tunahakikisha kuwa tunasaidia vijana wetu kuingia katika uwekezaji. Kufungua factory ni kazi ngumu sana, so inamaanisha lazima serikali ipeane nafasi ya kama zile county aggregation industrial park. Priority inafaa kupewa vijana. Ya pili ni ile kutafuta soko, ni changamoto pia kwa vijana. Ndio unaweza fanya unaweza shona nguo kama hii. Lakini ile kutafuta soko ya nje saa zingine ni changamoto. So serikali inamaanisha kuwa lazima hata wakitengeneza viwanda lazima wahakikishe kuwa wanaenda nje na kuhakikisha kuwa wanauza zile manufactured products ambayo vijana wetu ama Wakenya wanatengeneza. Otherwise ukimtengenezea kiwanda alafu usipomsaidia kutafuta soko nje, then bado tutakuwa na changamoto. Na hiyo ndio ile changamoto tuoni serikali ikifanya. Tunasikia tunataka uwekezaji, tunasikia KIPES inatengenezwa, lakini zile fundamentals za ease of doing business, kutafuta masoko, kuhakikisha kwa wale investors wanakuja Kenya wanafanya kazi vizuri na Wakenya, hapo ndo tunapata kunakuwa na changamoto kidogo. Na mbona unapata mwaka enda mwaka rudi, tunaongelea uwekezaji, tunasikia wawekezaji wanakuja wanaenda, mtu anauliza hizi pesa ziko wapi? Zinaenda wapi? Nitakuwa narejea na swali lingine hasa kuhusiana na kile ambacho umetaja, changamoto kubwa ambayo inasababisha Wakenya wanakosa kusalia na maarifa haya wakati ambapo wawekezaji wamekuja. Ni nini hasa ambayo inachangia? Lakini wacha kwa sasa tuangazie Wakenya wanasema nini pale kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kumbuka kuna swali ambalo tulikuwa tumekuuliza siku ya jana kuhusiana na uwekezaji. Peter Kiprotich anasema serikali ya kaunti imefanya vizuri sana kwa sekta ya kilimo na viwanda, investors wanaanza kuja kwa wingi. Peter Kiprotich huyu anasema investors wanakuja kwa wingi. James Mwangi, nafikiri serikali ya kaunti ya Kiambu imejitahidi sana kuvutia wawekezaji hasa kupitia miradi ya viwanda. Hii ni hatua nzuri kwa ajira ya vijana. Ametaja serikali ya kaunti ya Kiambu, nadhani ilikuwa imeorodheshwa nambari 2 katika uwekezaji. Mary Shi anasema Nakuru iko katikati, kuna juhudi lakini bado kuna vitu mob inawafukuza investors. Kaunti ya Nakuru ni kaunti ambayo inajulikana sana kwa viwanda. Achieng Nyar, Kisumu, hapa Kisumu bado hatujaona mikakati dhabiti. Wanasema wanavutia investors lakini matokeo ni kidogo sana. Victor Otieno sijui kama anatoka katika kaunti ya Kisumu. Kevin Otieno, hapa hakuna kitu inaendelea. Serikali ya kaunti haionekani kuwa na mipango. Gavana anataka tu power. Gavana anataka power. Fatuma Hassan, Garissa imeanza kujitangaza, ni mwanzo mzuri lakini bado a lot has to be done. Asante sana Fatuma Hassan kwa ujumbe huo ambao umetuma pale kwenye runinga. Nina maswali mengi lakini Victor, tueleze kuhusiana na, kabla sija kuuliza swali kuhusiana na ujumbe huo, nini ambayo inasababisha Wakenya wanakosa kupata maarifa ambayo wawekezaji wamekuja nayo? Tumeona barabara nyingi ambazo zinatengenezwa na Wachina. Ni kweli, na hiyo ndio nasema kama serikali lazima uangalie ile interest. Kila nchi lazima iangalie interest yao. Na ile changamoto ambayo tunajua for many years ni kuwa vijana hawapati ajira. Unapata kila mwaka kuna vijana milioni 1 ambao wanaingia katika soko na hawapati namna ya kupata riziki. So inamaanisha kuwa every negotiation tunafanya na wawekezaji lazima tuhakikishe kuwa wana focus on sectors ambayo zinaweza absorb many young people. Sectors kama ile business process outsourcing, ile unapata ile saa zingine ukipiga simu wale watu wanachukua ni wa Kenya. So inamaanisha lazima tukue very deliberate, tuhakikishe kuwa zile viwanda zina na si wanapea kazi ya mkono, si ati unachukua alafu unapea mtu kazi ya soja. Kuhakikisha kuwa ile level ya juu pia wanapata, ile kuhakikisha ile maarifa itabaki hapa. Na hiyo ni unapata saa zingine serikali inakuwa very lax kuhakikisha kuwa ina tighten hiyo kitu. Kina nchi zingine wanakuambia hapana. Ukienda for example kama Nigeria, weke hoteli, utakwambia cuisine ile chakula ambayo inaandaliwa hapo nusu yake lazima ikue
ile local cuisine. Inamaanisha kuwa ile kama unapika fufu, inamaanisha lazima utaenda kuchukua cassava within the country. Lakini ukiangalia kama nchi ya Kenya, unapata hoteli tunakula zile wanaita continental chakula ambayo za bacon za wageni. So unapata ile backward linkage ya supply katika hizi maviwanda haifanyiki. Na ni lazima tuanze kufanya hivyo ili tuhakikishe pia vijana wetu wanapata opportunities. Ya pili ni badala ya kufanya hizi affirmative action programs ya kupea vijana pesa kidogo kidogo, ingekuwa vyema kama serikali ingeweka tu kiwanda moja. Unakumbuka kama zile enzi za kitambo kulikuwa na Bata pale Limuru. Unapata ilikuwa imeajiri watu wengi sana. So una imagine if serikali ingeweka kiwanda kwa lakini nadhani Bata bado iko. Lakini wame downscale. Ukiangalia manufacturer mingi wali outsource wakapeleka China. Ukiangalia pale Samia Africa ambayo ilikuwa inatengeneza magurudumu ya gari nchini Kenya, ilifika mahali gharama ya biashara ikakuwa juu, wakaanza kuzitoa China, wanakuja wana repackage, wanapenda. Hii inafanyika pia na sukari na inafanyika na sectors mingi sana. Unapata kiwanda wanakuambia tunafanya manufacturing, lakini kusema ukweli wanatoa tu vitu China, wanakuja wana rebrand, wanatuuzia. Na unapata sasa zile makazi zinaenda Uchina ama zinaenda India, na Wakenya wanabaki bila kazi. Kumaanisha kuhusiana na hili swala la Wakenya kusalia na maarifa, ni contract ambayo serikali inafanya ndio inawanyima nafasi hiyo, ama tatizo ni wapi? Ni lazima you negotiate. Of course investor atakuja atasema for me to guarantee quality ya ile product anafanya, kuna ile minimum standard anahitaji, which ni sawa. But lazima pia kukuwe na ile graduated ya kusema sawa, unaweza anza na foreigners saa hii, lakini over time unahakikisha kuwa unaleta Wakenya. Ukienda kwa one of these big retail manufacturers, retailers, na sitawataja kwa jina, unapata wale watu ambao wanaangalia fridge. Unaona ile fridge ya retail, ukiangalia vizuri unapata wale wataalamu si wa Kenya. Unapata ni wataalamu wametoka nje. Unajiuliza huwezi pata Mkenya ambaye anaweza angalia maintain fridge. Na ninamaanisha serikali lazima ipush back, iseme ndio tunataka kufanya biashara Kenya, but pia sisi tunataka kusaidia vijana wetu wapate ajira na wapate maarifa. Kumbuka Wakenya wamesoma. Ukienda hapa nje utapata mtu akona degree, akona degree 2, akona PhD. Ni zile opportunities ambazo zile zinakuja hazipatikani. Na ni serikali lazima ikuwe na ile kipaumbele kuhakikisha kuwa inapigania Wakenya na inapigania vijana. Na ndio maana unapata sasa kuna ile tashwishi na vijana sana, because wakiangalia mipango, wakiangalia mikakati, waoni ile hope. Waoni kampuni kubwa ambayo inakuja kwenye tunaona maybe ni counties zinapeana hizi credit kidogo kidogo, unaambia enda uze mboga pale, uza njugu hapa, uza vifaranga. But hivyo ukiangalia wale ambao wanapeana hiyo pesa hawezi pea watoto wao hiyo, wanawasomesha, wanawapea capital mzuri, wanaambia fanya biashara mzuri. Kwa nini Wakenya uambie chukua shilingi 10 ati county imekupea uende kauze njugu? Njugu ni mzuri, njugu si ati kuuza njugu ni mbaya, lakini tuwapee hope, tuwapee kazi ambayo itampea heshima, pesa ambayo utaenda utakatisha nyama kilo ama kuota hivi na ukue na heshima nyumbani. Kabla sijaelekea kwake Thuku, Morris, kuhusiana na hili swala la kaunti ya Nakuru, nimeona pale mmoja wa wafuasi wa TV47 akisema kwamba kaunti ya Nakuru ni mojawapo ya kaunti ambayo inaweza ikakuwa tena zaidi. Tunakumbuka kitambo kulikuwa na kampuni ya utengenezaji wa betri ya Everready na makampuni mengine ambayo siku hizi hazionekani sana katika soko. Unahisi kaunti zingine kama vile Garissa ambayo mmoja ametaja pale ni kukosa mikakati mwafaka, sera, ama ni kutojali? Ni a combination ya vitu mingi. Unapata ile leadership pia ambayo tunapata Kenya mara mingi iko na changamoto. Na tuko na hii changamoto kubwa ya ufisadi. Ukiangalia kaunti mingi, ukiangalia zile finance bill na ukiangalia ile CIDP, ukiangalia ADP zao, zile ripoti ambayo wanapeana kuonesha vile ambavyo wanatumia pesa ambayo wana collect, unapata kuwa zaidi ya pesa mingi ambayo county zina collect, zaidi wanatumia either kulipa mishahara, kufanya masafari. So unapata ile pesa ambayo ile hata kuwekeza hata kidogo haipatikani. Kidogo unapata maybe wataweka ka SME fund, but ukiangalia maybe ni 50 million. Ukiangalia 50 million wanapea vijana, maybe kijana moja 5,000 10,000. So kuna hiyo changamoto ya leadership na kukosa, na of course ufisadi, ambayo inamaanisha kuwa ile pesa ya uwekezaji ya county yenyewe haipatikani.
Ni vizuri ukiona kama counties kama za Murang'a, Makueni na zinginezo wakijaribu kuhakikisha kuweka mikakati na kuweka miradi na kuweka ile pesa kuhakikisha wako na programs ambazo inaweza fanyika. Kama hii inaweza kuwa replicated across many counties, then inamaanisha ile pressure ya vijana kuja Nairobi itaisha na watu watarudi kwa counties kuhakikisha kuwa kazi zinapatikana huko. Counties nyingi hazifocus on manufacturing. Every county wanatengeneza masoko. Ukiangalia every CIDP ama ADP ya counties, I'm sure hata Murang'a iko included, ni wanatengeneza hizi masoko. Wanasema tumetengeneza soko 10. So ile ni soko tu umetengeneza halafu. Sasa itasaidia vijana vipi? Counties zinafaa kufocus na zinafaa kuhakikisha kuwa inatengeneza viwanda, inaleta investors ili waweke viwanda. That is the only way tunaweza saidia vijana wetu kupata kazi. Otherwise hii biashara ya kupea 5,000 10,000 ni mzuri in the short term, but unapata vijana wanazidi wakiprotest. Ile protest unaona kwa Gen Z ni ile frustration ya kukosa opportunity. Si ati ni kama ni watu wabaya. Hata sisi kila mtu anatafuta tu kupata ajira. True. Na ni lazima kama serikali ama ni lazima kama Wakenya tuhakikisha kuwa tunafanya kila juhudi ambayo tunaweza kuhakikisha kuwa wanapata kazi. Then utapata hii temperature yenye iko juu kidogo inaweza teremka. Inaweza kateremka. Morris, tuko umesikiliza. Victor, na pengine naweza uliza Victor. Kuna mtu pale anaitwa Otieno. Alisema gavana wake anataka power. Naona Victor amesmile. Pengine anaweza kuelezea anafikiria pengine hiyo ni kaunti gani juu mwenyewe hakusema imetoka wapi. Unajua mimi ni mwanasiasa. So niliona Victor design alismile. Pengine anafahamu. Sitaongelea mambo ya power. Mimi naongelea tu Morris, tuko County Integrated Development Plan CIDPs katika serikali ya kaunti ya Murang'a, na sijui kama hivyo ndio kaunti zote zipo, kwamba kuna kipaumbele ambayo wameipa kama tuseme ujenzi wa masoko na vitu kama hivyo. Sijui kama hiyo ni ukweli ama ukiangalia hiyo CIDP inafaa kutumika kwa miaka 5. Na mara mingi CIDP unaweza pata gavana mwenye ameingia uongozini si yeye alitengeneza. So ni muhimu wenye wanatengeneza CIDP, manake kuna wale tunaita experts. Wanaifanya ikue wider, broader, ama ikue na upana. Katika zile mambo county inatarajia kufanya kwa miaka 5. Miaka 5. Ningetaka kutumia mfano wa kilimo. CIDP mara mingi wanaogopa ama wanaepuka kusema tutajenga viwanda 10, viwanda 12 za maziwa. Na pengine ule gavana ameingia kwa kiti, pengine vision yake haiambatani na ile CIDP. So mara mingi CIDP inakuwa wazi ili mwenye anakuja kutimiza ako na ile tunaita reg room ama ile adjustment ya kufanya kazi. Ile kitu tunaweza sema inakuanga specific ni ile tunaita ADP, Annual Development Plan, na lazima iambatane na CIDP. So ADP inafanywa kila mwaka. Sasa mlisema mtajenga viwanda. Sasa tuambie ni viwanda gani mnataka kufanya. Kwa mfano sisi kama Murang'a tulikuwa na ajenda moja ya kujenga masoko. Zile tunaita open air market. Kwa sasa hivi tumeweza kutimiza masoko 22 mpya. Unaona? Sasa kwa hiyo ADP ndio tulisema tutajenga soko Kaero, jenga soko Kinyona, na tumeweza kutimiza. Bali na hayo tunashuka sasa kwa ile tunaita CFSP, County Physical all that. CFSP sasa pia inashuka zaidi. Inasema hii soko inatoshanaje? Itapewa shilingi ngapi? So hizo procedure zote za kutengeneza sasa budget ndio iweze kutimiza hiyo implementation iweze kutimizwa, lazima ifuate hizo mtindo zote. Na pengine kulingana na mimi penye nimekaa, ile kizuizi kubwa ya wawekezaji kukuja katika nchi yetu
mimi naweza sema ni ubinafsi, ile me syndrome, mimi mwenyewe. Na nafikiri ushaikutana na wale watu, akiongea kitu yoyote anaongea kuhusu yeye. So mwekezaji akikuja hapa pengine aseme niliona umetoka Murang'a, ningetaka kama wodi yangu niko kwa msitu wa Aberdares. Pengine angetaka kutengeneza hoteli kubwa yenye inaweza leta ile tourism sector ifufuke. Kabla hata niongee na yeye, namwambia hiyo idea ni mzuri sana, lakini mimi nasaidika na nini? Tumeweza kuona katika magazeti I think ni hii wiki Jumatatu. Naam. Kuna mwekezaji sijui alikuwa alete ambulance. Unapata ya kwamba ule senator mmoja mwenye ametajwa, nasitaki kumtaja, anatajwa yeye ndiye alikuwa kipaumbele kukon huyu investor mwenye anataka kusaidia nchi na mambo ya ambulance. Sioni haifai hata kidogo. Na ya Mungu ni mengi, na najua Mungu wale vijana wenye wanateseka sana. Na ukiangalia katika mitandao, kwangu mimi nahurumia vijana sana. Manake ile kilia wako nayo ni genuine. Hakuna ajira, ile kidogo wanafanya inachukuliwa, ile opportunity nataka kujileta ndio hiyo imevamiwa. Na ningetaka kutumia mfano wa ile digital economy. Vijana wengi kwa saa hizi, manake nchi wale ajira hakuna, wamehamia kwa ile tunaita digital economy, online employment. Unapata wanatengeneza pesa mingi sana katika hiyo digital economy. Lakini nimeona conversation mahali ya kwamba serikali sasa tena inataka kuanzisha ushuru wa digital market. Sasa surely tukitaka kufanya TikTok hapa, tuseme tunataka kufanya TikTok na Victor, at least jioni aweze kuweka chakula mezani. Naam. Shikilia hapo. Naarifiwa kuna mtazamaji ambaye anapiga simu kutoka maeneo ya Kericho. Geoffrey, kama unanipata, halo, mchango wako ni upi hapa kwenye studio za TV47? Mr. Paul Kirobi, karibu ni kuitwa Kirubi. Paul Kirobi, habari ya mchana? Salama kabisa, uko mzima? Mimi niko mzima pia, we I hope uko mzima, si ndio? Naam, bila shaka. So wacha ni contribute kwa hii discussion and I want to be very straightforward. Naam. Kuna kitu moja we don't discuss about hizi mambo na investments in counties. Na kuna kitu inaitwa political interference. Kuna a lot of investors wanataka kuinvest in our counties, especially the investors from outside. But unapata kenda kwa county governor na mwita na mwambia, before we invest in my county, Naam, nataka utoe ya wazee. In other words, anataka kickback. So unapata governor anawezaitisha maybe kickback ya 50 million shillings. Alafu MP pia kuja aseme, because you want to invest in my constituency, mimi nataka pia kickback ya milioni 10. Alafu unapata pia MCA anakuja anasema, because you want to invest in my ward, mimi nataka pia kickback ya milioni 5. At the end of the day, huyu investor hata kama atatoa hiyo pesa, naam, kuna kisasi atakuwa nayo, because sasa wakati atafungua hiyo manufacturing plant yake, naam, na alikuwa ameplan kuemploy 200 people, ata downscale aandike watu 100, because anataka kurudisha ile kickback alipatiana. naam, Kama pia alikuwa anataka kulipa kila mtu mshahara ya 30,000, ata downscale aanze kulipa pia kila mtu 20,000. naam, Simply because ya zile kickbacks aliitishwa. Unapata wengine hawataki kutoa kickbacks, especially with white people. Watakata tu, sawa, wamenitisha kickback, sawa, wacha mimi niende Rwanda, wacha niende Tanzania, wacha niende Uganda, ama niende hata Ethiopia. naam. But secondly and lastly, vile nimekwambia political interference, kama unakumbuka a few years ago, especially hapa Rift Valley, unapata kuna politicians walikuwa wana incite the locals, wana raid these tea farms, hizi makampuni za majani chai. Wanasema hizi mashamba zilikuwa za ancestors wetu, tunataka rights zetu, na tuseme walikuwa wrong. But you see, wakati wewe as a politician una incite what raid these tea plantations, what message are you sending to the would be investors? Kama kuna investor angetaka kuja na cancel, anasema hapana, kama hizi ndio ni vitu vitanifanyikia, Naam. I'd rather just take my investments elsewhere. So in short, what I'm saying, political interference here is a major problem. Naam. Yes, Paul Kirobi. Asante sana Geoffrey kwa hoja hiyo nzito ambayo umetoa hapa studioni.
Dhuku, Morris, kuhusiana na hili swala ambalo Geoffrey ametaja hapo, hilo ni swala ambalo limejitokeza katika kaunti ya Murang'a. Kaunti ya Murang'a ningetaka kusema Mungu alituonekania. Manake yule governor tulipewa, mimi siwezi sema ni watu, ni nguvu za watu zilimfanya Governor Kang'ata apate kiti, ni Mungu tu. Manake yale mageuzi ama zile reforms Governor Kang'ata ameleta katika Murang'a, sina uhakika, pengine sina uhakika kuna gavana mwingine pengine angekuwa na uwezo wa kufanya hizo vitu. Katika kaunti ya Murang'a, ningetaka kutumia mfano wa hiyo shamba ya Del Monte. Ni shamba ambayo iko na interest kubwa sana kwa mabwenyenye, politicians, na pia wakaaji pia. Unasikia kuna watu wanasema sisi mababu zetu ndio walikuwa wenye hii shamba, pia tunaitaka. Lakini hapo naarifiwa kuna mtazamaji pia mwingine anapiga simu. Dominic kutoka maeneo ya Bomet, mchango wako ni upi hapa studioni? Okay, mchango wangu ni kulingana na mjadala ambao naona inaendelea studioni. Naam. Ninaona nimefutiwa na hiyo mjadala kabisa, kwa sababu many a times hakuna maendeleo inaendelea, hata kulingana masoko ambayo imetajwa eti wanajenga kwa kila county. Naam. Unaangalia kabisa hakuna vile inaweza kubenefit mayouth. Naam. Naam, sasa nilikuwa naona vile nimeona hiyo mjadala ambayo imewekwa studioni kabisa iko na maana mkubwa. Naam. Kwa vile ukiona sasa ukiweka soko na vijana hawana kitu ambao wanaenda kuuza pale, hawana nini, hawajapewa capital ya kufanyia hizo kazi. So mambo na kuweka mambo na soko hapo instead of kiwanda. Sasa hapo haita benefit chochote. Sasa itakuja kuuzwa nini hapo? Asante sana Dominic, na pia nikuulize swali Dominic, unadhani kaunti ya Bomet kwa sasa imeweza kuwavutia wawekezaji, ama kuna sehemu ambazo wawekezaji wanaweza kuja wakainvest? Mambo na corruption ndio imesidi sana. To an extent, akuko, unajua sometimes mtu anaweza apply mambo na contract. Tunaonelea wakati mwingine mtu anaweza apply mambo na contract. Sasa labda county afisa fulani anahitaji chake, mwingine anahitaji chake, kidogo tu hivi unashtukia mtu anakoza hata kukua. Sasa mambo na uwekezaji, kwa sababu hatujashuhudia mambo na uwekezaji sana investors hapa Bomet, kwa sababu mambo na rushwa ndio imekita mizizi. Na je, ujenzi wa barabara na miundo misingi iko namna gani? As we are talking now, hata maendeleo ya county imedorora kabisa. Kazi mashinani, mabarabara mashinani haziko. Vile hata imenyesha juzi, kuna mashimo, hakuna kitu inaendelea. As we are talking, there is nothing ambayo inaendelea Bomet. Naam. Asante sana kwa feedback hiyo na mchango wako hapa studioni. Naam, shukran za dhati. Umemsikiliza vizuri Morris Thuku. Kaunti ya Bomet inakumbwa na changamoto. Kuna pia swala la rushwa ambayo ametaja Dominic, na pia anasema kwamba hakuna maendeleo ambayo inaendelea kuhusiana na mambo ya infrastructure na vitu kama hivyo. Naweza kosa pengine kuongelelea mambo ya Bomet, manake sijatoka Bomet. Lakini nakubaliana na yeye, hayo mambo inaendelea. Pia vyombo za habari kama TV47 ni habari ambazo kila siku tunazitazama, na pia nyinyi mko na mbinu zenyu za kufanya ile utafiti. Mnajua ya kwamba yenyewe haya mambo yenye wananchi wanaongelelea ni ya ukweli. Lakini nilikuwa nasema kuhusu Murang'a. Na kuna investment forum yenye inaendelea ambayo pengine ingeleta utata sana, ama scandal ya corruption.
lakini Governor Kang'ata ameweza kuondokea kwa njia inayofaa. Ameleta ile usawa, ile openness katika pengine wenye wanataka kufanya biashara Murang'a, kuna uwazi wa kufanya kazi. Na pia County Assembly ya Murang'a pia ningetaka pia kuwashukuru, manake shamba kama hiyo ekali 3,000 ungekuwa unasikia EACC sasa imekwama Murang'a wakikimbizana na MCA kwa sababu kila MCA alipewa eka moja kabla wawekezaji waweze kukuja. So penye nakaa from my end, mimi ningesema county ya Murang'a we may not be 100%, lakini tumejaribu sana kupigana na mambo ya ufisadi sana. Asante sana kwa hoja hiyo. Victor, kuna ile changamoto ambayo pia kama mwekezaji anajiuliza. Unapata kuwa kuna ile kwa kizungu wanasema skin in the game. Unapata kuwa serikali yenyewe haiwekezi vilivyo katika sekta ambazo wanataka wawekezaji wakuje. For example, kama ni kilimo, ukiangalia ile contribution, ile budget allocation ya kilimo kuhakikisha kwa ile sekta imekuwa sawa, unapata kuwa Kenya for many years imekuwa ikiinvest chini ya ile recommendation ya AU. Ukiangalia sekta ya uvumbuzi inahitaji research and development zaidi. Unapata kuwa Kenya ukiangalia ile budget yetu ni 0.8% as opposed to 2%. Ukiangalia zile nchi za China, South Korea venye mwenzangu amesema, India, serikali yenyewe imekeza pesa nyingi zaidi kufanya ile research and development katika hii mambo ya AI, emerging technology na hii mambo ya uvumbuzi. Unapata kuwa serikali inasema kama mwekezaji kuja uweke pesa katika sekta ya uvumbuzi, ilhali serikali yenyewe haitengenezi zile malaba, haipeani zile matax credits ambazo zinahitajika kuleta hizi vitu za mitandao. Na pia hiyo unapata pia ni changamoto. Hawezi ambia mtu wekeza na wewe kama serikali ionekani wewe ukiweka pesa kuhakikisha kuwa ile sekta imekuwa. Na hiyo pia unapata ni changamoto ambayo serikali ya Kenya imekuwa ikipitia, na inafanya pia wawekezaji waogope, kwa sababu mimi unataka nichome pesa yangu, lakini wewe wanasema wajaekelea mawe. Kamawe. Kuna hiyo hoja ambayo Dominic ametaja pale, ni Dominic kama ni Geoffrey ametaja, amesema kwamba Geoffrey amezungumzia mambo ya political interference, kickback, wanasiasa wanataka kickback. Na pia kuna swala ambalo Dominic pia ametaja akisema kwamba serikali ya county zinafocus sana na ujenzi wa masoko, ilhali kuna priorities zingine ambazo zinafaa kuangaziwa. Ni kweli, ni ile political expediency. Unapata saa zingine unapata gavana akiingia anaona akiweka maono ile vision refu sana hataweza kufulfill within 5 years. So ile swali maybe anajiuliza ni nini za nikafanya ili watu waone mimi ni mchapa kazi. So mara mingi unapata counties mingi zinashughulika na masoko. Lakini venye amesema huyo mwenzangu alisema ni saa zingine sasa hata ukitengeneza soko na sina kitu ya kuuza na sina capital, umenisaidia vipi? So unapata lazima serikali za county zianze kufikiria either uvumbuzi na kujaribu kutengeneza incubation centers za huko kuhakikisha vijana wanakuja na kuwapea masoko, ama kuangalia ile agribusiness na kutengeneza viwanda. Changamoto ambayo tunakuwa saa zingine unaambia kijana enda ufanye kazi lakini umpei soko within the county. Unapata kuna ile mfumo ambayo inaitwa AGPO, ambayo ni mfumo mzuri, lakini unapata over the years imekuwa ni wazee wanatumia vijana kuhakikisha wanapata ile tenda ya AGPO, lakini ile pesa inakuja inabaki kwa wazee. So ni lazima pia serikali za county zihakikishe kuwa kama wanafanya uvumbuzi kama vile Murang'a County inafanya, kuhakikisha kuwa ile innovation ambayo inafanyika katika county ni vijana wamepewa hiyo kazi. So haina haja ufanye automation alafu hiyo automation yote ikuwe umepea India, umepea China. So lazima within the policy framework za county zihakikishe kuwa especially uvumbuzi kuwa any innovation inafanyika in any sector kwa county, ile tenda ama ile opportunity inapewa vijana, kwa sababu vijana wengi wameshaonesha wako na ile capacity ya kufanya innovation. Unapata kama Kenya on average ina spend over 14 billion kulipa leseni za the big tech, hizo leseni za Google, leseni za hizi big tech. Na ile hali ukienda kwa serikali yenyewe unapata hata baby mwenzangu wamelipa, lakini
lakini hata ana Gmail, bado anatumia Gmail, ilhali ameshalipa 14 billion kama serikali. Ukiangalia kama zile countries kama Estonia, hawa serikali mzima automation yote inafanyika na vijana wa Estonia. Ile pesa inamaanisha inabaki pale. So Kenya lazima tukue na hizo forward looking policies, na tukue na ile governors wenye wako courageous, wenye wako selfless, kuhakikisha kuwa hata kama sitakuwa elected after 5 years, wacha nianzishe mradi ambayo itasaidia vijana, itasaidia vijana ambao watakuja leo na kesho. Morris, kuhusiana na hili swala la industrial park ambazo zilikuwa zinafaa kukamilika kufikia Juni mwaka 2026, na mwaka 2025 serikali ilikuwa imetenga takriban shilingi bilioni 5 katika ujenzi wa industrial park, na kuna kaunti zingine kama Wajir ambazo mpaka sasa hivi bado haijakamilika, na pia kuna kaunti zingine kama Kisii. Sijui kama kaunti ya Murang'a kuna industrial park ambayo zimekamilika na zinaendelea kufanya kazi. Asante. Nakumbuka tulitenga bilioni 5 za kujenga industrial park, na bilioni 5 ilikuwa tunaita co-funding, ama serikali kuu itoe kiasi fulani ya pesa na serikali za kaunti zitoe kiwango fulani za pesa. Na katika hiyo mwaka I think ni miaka miwili imepita, kaunti ya Murang'a tulitenga $500 million ama milioni 500. Mwaka wa kwanza tuliweka milioni 250 na mwaka wa pili tukaweka milioni 250. Sijaona kaunti yoyote ambayo industrial park imekamilika, lakini kusema ukweli mingi zimeanza. Nimeona Kirinyaga yao pia inaendelea pale Sagana. Ya Murang'a pia imeanza juzi, inaendelea pale Keno, hiyo shamba ya Del Monte. Zile manufaa hizi industrial park zinaweza leta katika nchi. Naona ya kwamba kama serikali inaweza sukuma hizo industrial park zikuwe zimekamilika kabla ya mwisho wa mwaka huu. But is there goodwill? Kitu ya kwanza mimi naona kama tunafanya vitu mingi sana kwa pamoja. Manake the idea is very good. Lakini ikifika sasa ni implementation ama kuhakikisha kwamba imetimika, hamna. Na wacha nitumie mfano. Kwa sasa hivi tumewekelea sana mambo ya affordable housing, tumewekelea sana mambo ya masoko, tumewekelea sana, tulikuwa na mambo ya industrial park. Ni kama kila uchao kuna kitu mpya inatoka. Sasa nimesikia sasa tena tuko kwa SGR ya kwenda Uganda. Mimi naona serikali iko na maono mazuri, lakini ikifika sasa ni kutimiza, naona kama tunafanya vitu mingi sana kwa pamoja. Na pengine ningewaomba kwanza wakamilishe at least moja tu, na ile mimi ningepea kipaumbele ni industrial park. Manake hiyo ndio italeta ajira ya vijana katika hii nchi. Tulikuwa na Konza City ambayo imechukua muda mrefu sana kabla iishe, Silicon Valley, ambayo pia ingeleta ajira kubwa sana, sio kwa vijana pekee na pia kwa nchi. Pesa ya kigeni. Konza City ni one of the hub yenye inaweza tap pesa mingi sana kwa hii nchi. So tukiingia kwa mambo ya industrial park, sidhani hata kuna moja imekamilika. Sababu sina uhakika, pengine ni pesa ilikwisha, lakini serikali kuu mimi penye from where I sit wako na kibarua gumu sana. Kwanza kuhakikisha mpiga kura ako na imani ya kwamba zile program zote zenye pengine wametenga na wamesema watafanya itakuwa ya kutimika. I think kuna saa zingine inakuwa ni ukiangalia vijana wanataka kazi sahi. Saa zingine kufocus on infrastructure projects saa zingine inakuwa ni changamoto. Na ukiangalia nchi kama India, ukiangalia nchi kama China na Vietnam, kuna ile mfumo ambao wanafanya inaitwa decentralized manufacturing. So ukiangalia ile time ya COVID, before masks zianze kukuja kutoka China na nchi zingine, unapata kuwa serikali iliambia watu wanajua kali cottage manufacturers waliwapea standard ya kutengeneza
ile mask na wakaambia leteni, ikikuwa inapita quality mzuri tutaichukua na tutakulipa. Hiyo ni model ambayo serikali especially za counties zinaweza fanya. Tafuta soko, maybe kama ni US ya kutengeneza nguo ama kutengeneza curio ama nini. Once umeshapata, waambia vijana ile market iko. Unapata kuwa vijana wanazaenda tu kwa bank wenyewe watengeneze manufacturing hub zao, walete to a central clearing house na ile bidhaa ipelekwe nje. So saa zingine si lazima tutengeneze kila kitu ama tutengeneze building ikishaisha then tuanze kufikiria nini tutafanya baadaye. Na a good example ni affordable housing. Unapata affordable housing ilianza kutengenezwa then baadaye ikienda kuisha nasema tungefaa kutengeneza hospitali, tungefaa kutengeneza hizi other facilities na soko. Haikufikiriwa before ianzishwe. Na kwa mimi nafikiria inaweza chukua pesa kidogo if tukifuata ile mfumo wa decentralized manufacturing, kuhakikisha kuwa hata kama tunangojea hiyo pipe itengenezwe, wanabiashara wameshapewa kazi na wanapewa ile standard whether ni kufanya kazi na KEBS, kuhakikisha kuwa tunaweza tengeneza kahawa. Kahawa ni kama venye kahawa inafanyika. Kila mtu akona shamba yake, analeta kahawa, analeta maziwa, inaangaliwa quality, then anaambiwa utalipwa siku fulani. The same philosophy inaweza tumika na viwanda. Serikali yani tafute soko nje, iseme tumeenda China, tumepata maybe wanahitaji kukula nyama fulani, maybe saa zingine then unakuja nyumbani unaambia vijana, tafadhali tumepata soko, sisi hii ndio standard ambayo tunataka, tafadhali tuletee standard, na kama kuna changamoto tutakupea either pesa ama tutakushikanisha na KEBS tuhakikisha kuwa umefika ile standard, si tutume ile bidhaa iende nje na nyinyi muweze kupata pesa. So saa zingine si lazima tutengeneze infrastructure kila mahali, kwa sababu inakula pesa, physical ile space hatuna, na vijana wanakuwa frustrated. Ndio maana unapata tunatoka affordable housing haina ile return on investment kwa nini ukienda kwa SGR. So this big infrastructure project ni mzuri in the long term, but pia lazima serikali iangalie, itafute mbinu mpya ya kuhakikisha kuwa umeengage vijana na si kukata nyasi. Ile nyasi unakata alafu siku mbili inamea. Wanajirishwa kazi ambayo atakaa kwa muda mrefu. Kwa muda mrefu. Na asante sana kwa hoja hiyo. Wacha tuvuke maeneo ya Nyandarua tusikilize wakazi wanasema nini kuhusiana na hoja hii ambayo inaendelea hapa studioni. Laban Muhinda, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, tujuze kwa kina. Naam, Kirobi, shukran sana. Nami hapa naye tu kijana mmoja kutoka mji huu wa Olkalau huku ni kaunti ya Nyandarua, ambaye vile vile ningependa kumuhusisha katika mjadala wa siku ya leo. Tusikie yeye kama mkaazi kutoka kaunti ya Nyandarua anahisi uwekezaji katika kaunti hii iko katika hali gani. Karibu ndani ya TV47. Ukianza kwa kujitambulisha, tueleze kwa maoni yako, unahisi kuwa kaunti ya Nyandarua iko katika hali gani kwa upande wa uwekezaji? Naam, shukrani sana. Kwa jina naitwa Steven Kuria, na kwa uwekezaji wetu hapa kaunti ya Nyandarua umeendelea zaidi, lakini si pahali ambapo tungependa kuwa, lakini kuna changamoto kidogo hapa na pale ambazo zikizingatiwa tutakuwa na uwekezaji wa kunufaa na wa kusaidia zaidi sana. Umesema kuwa uwekezaji ambao unaendelea kaunti ya Nyandarua, wewe unahisi kuwa ni sera zipi ambazo zinastahili kuwekezwa au kutungwa na kaunti hii ili iweze kuvutia wawekezaji? Kitu cha kwanza ambayo kaunti ya Nyandarua inafaa kuzingatia ni kitu tunaita uboreshaji wa miundo msingi ama miundo binu. Hiyo ni kutengeneza barabara zetu, pia kuboresha mazingira yetu ambayo inavutia utalii hapa kwetu, na pia kwa for example kama Recol Bolsat, ile ziwa letu pale ya Recol Bolsat, tukidumisha mazingira ya hapo ambapo kuna mahoteli kadhaa, tutaweza kudumisha utalii hapa kwetu Nyandarua. Kwa kifupi tu, ni changamoto zipi katika kaunti ya Nyandarua ambazo kulingana na wewe unahisi kuwa kwa kiwango fulani zinachangia wawekezaji kutowekeza kaunti hii? Changamoto ambayo inazuia wawekezaji kuwekeza huku ni kitu ambacho kinaitwa tax. Tax hapa kwetu iko kwa si ati ni ya juu zaidi, lakini wawekezaji wengi wanaona kama imekuwa ya kiwango ambacho kufika ni ngumu. Ingawa kama serikali yetu ya kaunti ingeweza kupunguza ama kuketi chini na wawekezaji na kujua venye ambavyo watafanya kwa tax yetu, nayo itaweza kudumisha uwekezaji na itaweza kudumisha utalii kwa zaidi hapa kwetu Nyandarua.
Kwa hivyo nasema kuwa Nyandarua ina uwezo wa kukuza au wa kukua kiuchumi, lakini sera za kaunti ndizo zinachangia. Kwa hivyo suluhu au wito wako kwa uongozi wa kaunti ni upi? Wito wangu kwa uongozi wa kaunti, jambo la kwanza ni hivi: wakiweza kuketi chini na wawekezaji wajue ambavyo watapanga miundo ya hapa kwetu, wapunguze tax. Kitu cha pili ambacho ningependa kuambia kaunti yetu ni waweze kuboresha kitu tunaita marketing. Marketing kwa Kiswahili ni kufahamisha watu na kwa kutumia mambo ya kiusasa. Siku hizi kuna mambo mingi sana za marketing. Kuna influencers na pia kuna platforms mingi za kufanya marketing. Wakifanya marketing ya hapa kwetu, tutaweza kuongeza, hata watalii watakuwa zaidi. Na hapo kwa tax, hiyo ndio kitu yenye ambayo ni changamoto zaidi sana hapa kwetu. So serikali yetu ya county ikiweza kujua ambavyo watafanya na wawekezaji kuhusu tax, tutakuwa tumeenda mbele tena zaidi. Asante. Na Kirobi, kama vile ambavyo umesikia, hayo tu ni maoni ya kijana mmoja kutoka mji wa Olkalau akitoa hisia zake kuhusiana na uwekezaji katika kaunti hii. Kutoka kwangu mie Laban Muhinda nikiwa hapa mjini Olkalau, huku ni kaunti ya Nyandarua. Sina la kuongezea la kuregesha usukani kwako Kirobi. Asante sana Laban Muhinda ukiwa maeneo ya Nyandarua kwa kuweza kuzungumza na wakazi wa maeneo hayo. Hebu tusikilize wakazi wa maeneo ya Kajiado katika kaunti ya Kajiado wanasema nini kuhusiana na mjadala huu. Mimi kwa majina ninaitwa Sara Hussein. Mimi ni mkaaji kutoka kaunti ya Kajiado. Ile swali ambalo umeniuliza ni kwamba ni nini kinachoweza kuzuia wawekezaji kukuja katika kaunti. Jambo la kwanza ni amani. Kama kaunti hakuna amani, wawekezaji hawawezi kufika kwa sababu wanahofia usalama yao. Ya pili ni kwamba uongozi bora. Kama viongozi wenyewe hawapatani katika kaunti yao, wawekezaji pia watahofia, wataona kwamba hawataweza kukaa kwa amani mahali hapo. Kwa majina mimi naitwa David Kasaine, mkaaji wa Kajiado County. Swali ambalo umeniuliza ni ya kwamba nini nazuia wawekezaji wasije katika kaunti. Kitu ya kwanza ni ukosefu wa amani. Amani ikikosekana, wawekezaji hawawezi kuja katika hii kaunti yetu. Ya pili ni mazingira. Kama mazingira yetu ni mbaya, wawekezaji hawawezi kuja kufanya biashara katika mtaa wetu ama katika kaunti yetu. Ya tatu ni usalama. Kama hakuna usalama katika kaunti yetu, wawekezaji hawawezi pata nafasi ya kuja kufanya kazi. Kwa majina naitwa Josephine Joy. Mimi ni mkaaji wa Kajiado. Ile kitu inafanya wawekezaji wafutiwe na hii area yetu. Kitu ya kwanza ni amani. Kitu ya pili, maeneo ni mzuri, haina furugu na kuna wanyama wazuri. Ile kitu inaweza zuia wawekezaji kufika katika hii maeneo. Kitu ya kwanza ni furugu, kukosa amani na kiangazi. Na bila shaka mtazamaji, ndio kauli za wakazi kutoka kaunti ya Kajiado ambao wanazungumza kuhusiana na changamoto ambazo zinawakumba. Nikirejea kwako Morris Thuku. Morris, jina la pili, yes, Morris Thuku. Yes. Kuhusiana na hili suala la PPP, county public private partnership kati ya serikali ya kaunti na serikali za kibinafsi, mbona inachukua muda na inakuwa vigumu katika kufanikisha shughuli hii? Tukimalizia tu PPP ama ile partnership ya serikali kuu na wale watu tunaita private sector, inaweza kuwa muhimu sana kupunguza ile gap ya unemployment, na serikali yetu ilikuwa imekuja na mfumo mzuri sana wa internship program ambapo walishikana na private sector. Kijana kama amemaliza degree, serikali inakuchukua, unapelekwa pengine hapa TV47 na unafanya kazi ili upate ile skills, lakini si mwekezaji wa TV47 mwenye anakulipa, ni serikali na inakulipa. Kulingana na mimi, hii ilikuwa program nzuri sana, na sijui kwa nini wabunge hawakuweza kuongeza pesa katika hiyo fund ya kuhakikisha vijana wetu wamepata ile skills kwa urahisi, na pia wakifanya hiyo internship pia wapata kitu kwa mfuko. Maeneo ingine pengine serikali imeweza kufanya partnership ni pengine
umeme, generation of power, na hiyo bill yenye pia imekwama kwa bunge ndio itaweza kufanya ile kitu tunaita unlocking the opportunities, ili wafanyabiashara wa private sector waweze kupatana na serikali katika pengine kuhakikisha kwamba zile services pengine serikali ina struggle kutimiza, wameweza kufanya nini? Wameweza kuhakikisha kwamba wametimiza hiyo gap. Yes. Nawe Victor Otieno, kuhusiana na hii swala la PPP, na hii ndo kauli ya mwisho kwa sababu muda na review tumebakisha dakika 4 hivi, kusonga mbele, serikali ifanye namna gani? Serikali inafaa kufocus on kuhakikisha kuwa ile ease of doing business in Kenya imeenda chini. Hakuna mwekezaji ambaye atakuja Kenya kwenye bei ya biashara iko juu. Ya pili ni serikali lazima ifocus kuhakikisha kuwa vijana wanapata kazi. So program zile ambazo wanafanya zimove kutoka ile infrastructure ianze kufanya actual programs ambazo zinaweza saidia vijana kupata kazi. Ukiangalia vijana wako katika sekta za uvumbuzi, kuhakikisha kuwa kuna ile programs capacity building na kuwasaidia na pesa na kuwapea masoko, na kuhakikisha kuwa ile shift ya investment inatoka kutoka kwa towards manufacturing, na kuhakikisha kuwa tuna focus on agribusiness. So ati hizi affirmative action funds ambayo inapea vijana pesa kidogo kidogo pia ni mzuri, lakini in the short term, but in the long run lazima tu focus on kuhakikisha kuwa vijana wako katika sekta za uvumbuzi, agribusiness na viwanda. Asante sana. Kauli yako ya mwisho? Yangu kama mwanasiasa, ningetaka pia unipe nafasi ni shukuru wale watu wamenipea kazi wa Kiru Ward, na kuna vitu mingi tumeweza kufanya na wao. Katika hii msimu wa mvua tumeweza kuwapatia begu za mahindi za kupanda, zile tunaita certified seeds. Na nimeona kwamba jana tulikuwa na wao na nimeona zimeweza kumea kwa njia inayofaa, na pia tumewapatia fertilizer. Na ni vizuri niseme Kirobi, tulitumia njia ya teknolojia kuwapatia hizo begu. So mkulima hakuenda mahali kupiga laini, ulikuwa unatumiwa ujumbe. Hiyo ujumbe ilikuwa na ile tunaita OTP. Unaenda kwa Agrovet yenye iko karibu na wewe, una redeem, unaenda nyumbani. Na ya pili pia, kuna barabara kadhaa tunatarajia kujenga. Tulikuwa tumeanzisha kabla mvua ianze, tukasimama, na kwenda mbele tutaweza kujenga barabara zingine. Na pia kuna polytechnic fulani inaitwa Kagumoini yenye ilikwama. Kwangu hiyo ni project nataka kuanzisha mwezi unaokuja wa April. Nataka kuhakikisha kuna workshops, kuna ICT hub, kuna library, ndio vijana waweze kupata zile tunaita skills na waweze kujiendeleza. Na ya mwisho kwa wakaaji wa Murang'a, tunajua watu wa Murang'a ni watu wako na bidii sana, na tungewahimiza tu katika huu msimu wa mvua tupande ile tunaita avocado kwa wingi, manake Murang'a tumeweza kupita nchi nzima, ndio sisi tunaweza kutoa zile avocado mingi zenye zinaenda nje ya nchi. Na kama county government tuna uhakika ya kwamba tukiweza kupata zile funding, pia tutaweza kuwapatia zile tunaita seedlings za kupanda za avocado, ndio tuweze kuendeleza kaunti yetu mbele. Naam, asante sana kwa kauli hiyo ambayo umetoa Morris Thuku, mwakilishi wa wadi ya Kiru katika kaunti ya Murang'a, na asante sana Victor Otieno, mtaalamu wa uchumi na mkurugenzi mtendaji katika shirika la Vifa. Bila shaka mtazamaji, wacha tuangazie baadhi ya jumbe wa Kenya wanasema nini kwenye mtandao wetu wa kijamii, tukimalizia hapa kwenye studio za TV47. Pale kwenye mtandao wa Facebook, kama mwelekezi wangu anaweza kutuonyesha tu jumbe hizo. Wakenya wanasema nini kuhusiana na swali ambalo tulikuwa tumeuliza: je, serikali yako ya kaunti imebuni sera za kuwavutia wawekezaji? Je, serikali yako ya kaunti imebuni sera za kuwavutia wawekezaji? Huyu anafahamika kama John Mutua, anasema Machakos imekuwa mfano mzuri. Kaunti ya Machakos imekuwa ikigonga vichwa vya habari kuhusiana na uwekezaji. Chebi Chebet anasema Kericho bado inategemea sana sekta ya chai. Apart from tea hakuna kitu kingine ambacho, na pia swala hilo linanikumbusha kwamba zao la avocado imeanza kuwa ni mojawapo ya zao ambalo linakuwa exported sana
katika mataifa ya nje. David Ochieng anasema naona kuna juhudi za polepole Siaya, lakini zinahitaji kasi zaidi ili kushindana na kaunti zingine kama Nairobi, Murang'a, Kiambu. But hata hivyo the counties have different resources. Metaja swala la rasilimali. Kimoni Githos anasema sai na kila mtu ako kwa campaign ya kurudi tena, atabuni saa ngapi sera za uwekezaji? Asante sana Kimonia kwa kauli hiyo ambaye ametoa pale kwamba kila mwanasiasa anaangazia siasa za mwaka 2027. Kufikia hapo mtazamaji, mie sina la ziada. Imekatika dakika 51 baada ya saa 6 kamili saa za Afrika Mashariki. Saa 7 nitakuwa na kusomea taarifa za habari. Kwa hivyo usiende mbali, na asante sana wageni fika kwenye studio za TV47. Shukrani za dhati mtazamaji, nitawaalika tena siku nyingine, tutakuwa tunazamia swala hili kwa undani zaidi. Asante.